Mlembete. Mlibalamu. Mwehoele Papa we Roman and the President of the Republic of Kenya. Salamu za Daktari William Ruto. Thank you. Mheshimiwa Rais, langu ni kukushukuru kwa kuja hapa uwanja huu ambao kwao tulisimama na kuahidi watu wa Kimilili na Bungoma kazi ambayo utatufanyia. Mheshimiwa Rais, nashukuru wapiga kura hawa wa Bungoma walinipa kibali kuwa seneta wao kuwakilisha katika jumba la Senate. Mara tena na tena nataka kuwashukuru kwa kunipa nafasi na mimi ni kuwafanyia kazi. Mheshimiwa Rais, jana nilikutana na waziri wako wa mifugo. Tukakubaliana jinsi ulivyomwaahidi kwamba tukiongozwa na governor tuweke mikakati kukutana na wakulima wa ng'ombe, mbuzi na mifugo. Tujipange kama kaunti zingine ili tukamue maziwa, tuuze ngozi na tusonge mbele. Mheshimiwa Rais, waziri wako Chelugui alikuwa hapa juzi. Tukijadili mambo ya kahawa katika kaunti ya Bungoma. Na mimi nakushukuru kwa sababu wakulima wa kahawa 1013 wameweza kupata zaidi ya milioni 300 kupitia fedha za Cherry Fund. Mimi ni kuhakikishia Rais kazi wamenipa, mimi ni kufuata kuhakikishia watu wangu kwamba dawa ya deni ni kufanya nini? Ni kulipa. Mheshimiwa Rais, jambo lingine. Sisi umesikia watu wa Kakamega wanasema wanahisi tuna overtake. Kiongozi Bishop amesema we shall pursue, we shall overtake and we shall recover. Biblia inasema miaka